Sasa siku moja kwenda tu vile nimezoea kuingia huko nikakutana na masoja. Hawa masoja unajua hata kama ni wewe kitu kwa msitu huwezi kubali kuenda. Si ndio? Sasa ikabidi mimi nikutoka mbio. Na nimetoka tu raudi za kwangu. Sasa kutana nao mbio ikabidi sasa mahali wamenishikia. Nikuwaza kunipatia disprin. Sasa after kunipatia disprin, ndio sasa ni wasamaria wema wakachukua. Hello, welcome, na hii ni Daily News Kenya, na karibu hapa. Leo tumekutana na jamaa fulani ambaye atatuambia historia yake na atatuambia ni kwa nini yako hapa. Ndio bwana, utuambie jina yako kamili, unaitwa nani? Majina yangu yote naitwa Anton Kamau Mbugwa. Mimi ni mzaliwa wa Rangata Rongai. Kijiji inaitwa Kware. Karibu tu na hiyo wanikiondoka hapo tu kando. Salamu zangu labda ni kwa mama na baba, kwa mama kwa sababu baba aliondokea, my brother waliondokea, sister waliondokea, mother tu ndio mbaki peke yake. Mimi niko hapa tao. Na pengine kwa kifupi tu, juu kinyume tuleta hapa ni mashida ambayo unapitia. Je, kinyume tuleta hapa ni shida ambayo unapitia. Pengine utatuambia tu ni nini ilifanyikia hii mguu yako juu. Hii mguu yangu ni kama nilikuwa na bahati mbaya siku hiyo. Kwa sababu mimi nilikuwa natokaga hapa na naenda huko kulala City Park. Na kulala, nilikuwa nimelala huko kwa muda mrefu. Na sasa siku moja kwenda tu vile nimezoea kuingia huko nikakutana na masoja. Hawa masoja unajua hata kama ni wewe kitu kwa msitu huwezi kubali kuenda. Si ndio? Sasa ikabidi mimi nikutoka mbio. Na nimetoka tu raudi za kwangu. Sasa kutana nao mbio ikabidi sasa mahali wamenishikia. Nikuwaza kunipatia disprin. Sasa after kunipatia disprin, ndio sasa ni wasamaria wema wakachukua. Wakanipeleka mpaka hospitali ya Kiambu. Nikatoka Kiambu, ndio mimi wa Kinyata. Kutoka Kinyata, ndio huyu mimi hapa. Sasa hiyo miaka yote kuanzia 2015 mpaka sasa 2022. Mimi niko hapa na sijafikiria hili wala lile. Yeah. Na sijui pengine ulisha inform maybe your family member wanajua unapitia mashida ndio maybe usaidike. Juu mimi mwenyewe ni safara. Sijai onana na mtu yote wa home. Yeah. Okay. Ndio. Sasa ndio sababu unaona najikaza kisabuni. Nione kama nitafaulu. Na sasa una survive aje labda kama kula, kuishi na vitu kama hiyo? Sasa hii kwa kukula kama sasa hii ama besti zangu naona hapa mbele wanaweza pata chakula na hapo anilete. Kitu yote ambaye natumia wanakujaga bado kunitembelea tu hapa, yani kupoteza time. Ya ndio hiyo sikuishe. Na sasa pengine kama mtu angetaka kukusaidia vitu kama hiyo ungependa kusaidia kivipi? Yaani kama mtu ananiona na anaweza jitolea kama msamaria mwema. Mimi niko hapa tu Pumwani Maternity Hospital huko. Pandia karibu na Galiza Mira. Kama anaweza kuwa na msaada tu ya kunisaidia mimi naweza sema tu ni shukrani, anaweza sana nisaidia. Na sasa pengine wewe unalala wapi? Unapikia wapi? Na pengine unaenda maybe kitu kama haja kubwa na ndogo wapi? Mimi tuseme